jirani yako kama unamjua ama kama ushawahi muona, mwangalie. Alafu unajua vile tunakaribisha wageni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama uko na mgeni katikati yako, naomba unisaidie kumkaribisha. Amen. Wageni, tunapenda wageni. Mama, ninajua katika kukaribisha wageni kuna malaika wengi ambao wameingia, wako na vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo sikubali hata na wewe ukanyima hiyo zawadi. Kwa hivyo tupige makofi, tukaribishe vijana wetu wa Mother Church na wengine ambao ni wageni pia, mnakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Moja, mbili, tatu, piga shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hawa wanatoka katika kanisa lililozaa hili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Na wameona ni vema wakapate kutembea waone mahali tulipo. Na hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya hatua waliochukua. Kwa hivyo sijui nitampatia nani ndio aongoze hiyo. Nani nitampatia? Amen. Amen. Amen.
Amen. Kama jinsi nilivyosema, hataki kuwachukulia wakati wenu mwingi, tumekuja tu kuwasalimia. Mungu awabariki. Amen. Tukamtolee Bwana sadaka. Chukua kilicho kizuri ndani ya mfuko wako. Maandiko yanasema tusiingie nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Dada mmoja ameshuhudia akasema ako na uzima ni kwa ajili ya kumtolea Bwana. Na kuna mwimbaji mmoja naye akasema aligundua siri alipojua mambo ya Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nauliza kama tumechukua sadaka zetu tukasimame. Mama Chemtai, ombea sadaka. Shamini na tumwa Baba katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tunakushukuru kwa uzima. Tazama imejaribu mkono wako sisi hivi kama hapa. Tazama wapendwa wako wanaenda kutulea hivi mbona. Wacha hizo fedha zinapotolewa sikesha kufanya kazi hiyo. Kila roho za kuinuka na kuwa mlaji katika mifuko tunakataa katika jina la Yesu. Inuliwe maana wewe ni Bwana. Amen. Nimegundua siri, nimegundua siri. Nimegundua siri ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Nimegundua siri, nimegundua siri. Nimegundua siri ya kukaa ndani ya Yesu. Mtakatifu wewe ni Mungu ishie milele ukasema neno lako ni kweli na amina.
ya kwamba Bwana tukatembee ndani ya neno lako Bwana ulivyosema Bwana wa Bwana tutoe sehemu ya 10 katika mapato tunayopata ipo Bwana wa Bwana tazama wapendwa hao mwana wa damu wamechukua hatua ya kulitii neno lako wamesongeza kwa madhabahu yako Jehova jile sehemu ya 10 ipo Bwana wa Bwana nauliza ukaipokee na Bwana wa Bwana sawa na andiko lako utakemea maadui nauliza ukawakemee mbele yao katika jina Yote vita vya shetani ukafunge mimi na baraka zako katika maisha yao wacha kashuhudie ukuu wako Bwana na baraka zako na amani ya kipekee tenda mema na miujiza maana wewe ni Mungu kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini Haleluya Amen Bwana asifiwe Kama vile nimetangulia nikasema Moyo uliochangamka huwa ni dawa nzuri. Lakini kwa moyo uliosondeka huwa unakausha mfupa. Kwa hivyo usikubali kukauka katika ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Waimbaji ni wengi sasa hapa waimbaji wote tuanze. Uko na hiyo huduma karibu kana. Natuma tena baba. Kukaa baba. Eh, kaa. Kwa hivyo tusiwe tupige makofi. Thank you.
Bye.
Ninaye